lakini pia kwa ajili ya Kenya, lakini pia kwa ajili ya nchi hii nzuri, lakini pia kwa ajili ya watu wetu, lakini pia kwa ajili yangu. Lakini sitawakimbia wawindaji haramu wanaotuibia wanyama wetu, kazi zetu na maisha yetu ya baadaye. Ungana nami tuzungumze dhidi ya uhalifu wa wanyama pori. Toa taarifa wakati wote kuhusu uwindaji na usafirishaji haramu wa wanyama pori. Uwindaji haramu unatuibia sote.